ini gani? Huyu shark papa. Wakipata na kurarua na kula, na wakimpata wanamla. Wanakuaga wapi? Barini, sio tuli wa barini majini. Hadi hapa karibu kwa shoals. Ah, deep sea huko kama Fort Jesus. Hello guys, welcome back to my channel. It's your girl Nessa Mercy. That if you like it, you can call me crazy. Bye. So today I want to take you out on a walk. I've been talking so much. Tunaenda Old Town. So yeah, let's go. Guys, apparently where I'm staying is so close to Old Town, so there's no need for me to take public transport, and I can walk na nikama exercise. So I will walk there. See you when you see me. It's actually raining, but mvua si mob sana, we can manage. Junisiko nimekuja huku ya bure. So there's this aka park, you can't just go to the Old Town without passing through here. This is where people come and relax and sort of thing. Take it or leave it, baby, take it or leave it. But I know you won't leave it, cause I know that you need it. Look in the mirror, when I look in the mirror, baby, I see it clear, why you wanna be near. I'm not surprised, I sympathize. I can't deny your appetite. You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Don't see a point in playing it. It's actually raining, kuna nyesha. Ah, this is a bad idea. Sikuogopa mvua. Tujaribu. Naitwa Masi. Masi. Finally, tuko Old Town. And you can see this. Hii ni court chamber ya kitambo. Bado inatumika sasa hivi? Yeah. Yeah, na imagine still inatumika. That is what I'm told. Now, currently we have the Court of Appeal. Hii ndio imejengwa juzi juzi. See, haina hata muundo ya kitambo, as you can see. Now, you can see this one. Hii ni ya kitambo. Yes. Huyo tu wagadu wangu hata nisaidi. So, wacha tuteremuke Old Town. Fortunately, mvua imeisha. I hope mnanisikia poa. Let's go. Utajoje uko Mombasa bila kuona hizo pembe. British na German. Hizi kwa tofauti 1914. Hii ni ya? Hii ya German. Ya German. British. Second World War 1914. The Great War. First time kuja Mombasa. Kwa bien. Next, hii ni chombo vile Yesu alivyoshuka kama msafara. Kwa hivyo tunaanza kwa miguu. Kola. Tapo. So guys, I hear this is the prison. Prison during the Portuguese time, 1593 to 17th century. Sasa mama. Mambo. Ana mzungu. Ameuawa na Jerumani kutoka pia. Lakini nje kuna light huko na mjia. Huyu baina British na German sekta na dua liwa na hiyo ni mwili yake? Haa, orije mekausha kama vile mzee Jomo Kenyatta. Ooo. Lakini hiyo ni sasa yote ya bwakuna. Sijui kama. Kama kuna flash yake. Ndiyo. Hii nyamuano itakuwa sawa. Huu ni mkono left, lakini upande huku ni kichwa melelea bali. Ooo. Left arm of Jesus. Sasa amelala. Ah, Jesus amekama vile Yesu alivyosudiwa katika msalaba. Kwa hivyo kichwa melelea bahari, mkono kushoto, mkono wa left, huu ni mkono wa left, ule mkono wa right. Na kule tulipoanzia ni miguu na body. Okay.
mzinga makano unaweka bullet ndani kisha unaweka barito kichoma inapiga range pia ndio vitu. Muziki wake mwan sana. Ndio hapo ulipo. Bali nafanya kazi. Ah, hapo na barito. Ndio hapo ndio mkubwa. Mwana sasa kingi ndani kule. Kingi ndani unaona? Ndio. Unaona hizo steps? Yeah. Ukiingia ni shimo la kuwekea silaha na kuonesha ile njio ile nchongwa sio kujengwa. Yeah. Ni mawe kora ile wamechimba ili kwa ni mawe imemea kando. Ilikuwa kama mlima. Eh, wakachimba kwa maji ingio kalichonga jabali. Oh. Kora. They cut out of the stone shape of a Jesus. They called for Jesus because the Portuguese religion was Roman Catholic. Yeah. So they cut this stone like a Jesus on the cross and they called for Jesus. Oh. Like a Christian. That is the fort Jesus. Unfortunately, imefungwa, so I was taken just around it, and I hope you have heard. Take it or leave it, baby. Take it or leave it. But I know you won't leave it, 'cause I'm all that you needed. Look in the mirror, but not look in the mirror. So I hear that baby, I see you clear. What you wanna be near? I'm not surprised. I see both eyes. You got a fetish for my love. I'll push you out and you come right back. Don't see a point in blaming. If I were you, I'd tell me. You got a fetish for my love. Finally mvua imeisha. So we are continuing with the nini with the tour. Sure. So ambiwa tu unaitwa nani? My name is Asgar. Yes. My name is Asgar, I'm one of the official guide in Old Town. From the Old Town tour for Jesus around Kenya, even Amboseli, Masai Mara, Hala Park, Jumbaring, Mamba Village, Shimoni, Wasini. So God bless you. I will leave his number so that when you come to Mombasa, you should watch him out. Police station during the British time, 1899. Yay. This is a government square. That's the India used to sell ivory. You got a fetish for my love.
The way you walk, the way you talk, I blame you cause it's all your fault. You're playing hard, don't turn me off. You back on hard, but I know you soft. You my fetish, I'm so ready. All these rumors being spreaded, might as well go ahead and do it because they saying we already did it. Call on Gucci if you ever need me. I'll be South Beach in a drop top bikini. Water diamonds, Aquafina. Just need you in that blue bikini. You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Don't see a point in blaming. If I were you, I told me. Ishak papa. Wakipata na kurarua na kula na wakimpata wanamla. Wanakuaga wapi? Barini, sio tele barini majini. Hadi hapa karibu kwa show. Ah, deep sea huko kama fujizi. Tinito bamburi sana. Na kabla Kenya ilipata uhuru wakati British kulikuwa na bridge ambao si unaona kuna peace ndogo pale. Kulikuwa na floating bridge ambao ilijengwa na British 1895 mpaka kule wakati mweka katika kwa watu kwa nyumba nyingi. Kwa behind the floating bridge za nyumba ile. Unaona kule kuna madau inaitwa chama lindao sika zake kutembeza wazungu kule tafadhali kwa siku. Kisha hizi meli ndogo ndogo zibote za kwenda fishing. Kisha ya kwanza inakwenda Zanzibar. Yeah. Inabeba spices na passenger. Ile ya pili katikati inaenda Dubai. Dubai? Dubai, ile ya mwisho kabisa inaenda India. Hizi ni tatu, moja, mbili, tatu, inaenda India. Na hizi za yellow ni anchor za KPA. Ukifunga dondoko na lipo. Take it or leave it, yes. Baby, take it or leave it. But I know you won't leave it, cause I know that you need it. Look in the mirror, when I look in the mirror, baby, I see it clear, why you wanna be near. I'm not surprised, I sympathize. I can't deny your appetite. You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Don't see a point in blaming. If I were you, I'd tell me. Hii ya wanaume. This is Khan Abu Said. Mfalme wa kitambo. Pale nilipiga Portuguese, ndio nilitaka kujiza. Nika Sultan Said Said. This is Khan Abu Said. Ndio leo nimekusikia. I am just done. I hope you have enjoyed the video. Today I've done less of talking and more of action taking. I hope mumebambika na the history behind the old town, and please do subscribe. I am on the road, we are on the road to 100 subscribers. I am currently going back home and relax and take everything in. You just breathe in and out and like, please subscribe. Watu wananiangalia na kama cheesy. But please subscribe. Remember to always subscribe. To subscribe, share. And share. Please. Love you.